Somalia kase yontu wamini iku wakti na kumbele itu zamani maana Somalia chirangala madhali ala umarsheo mujidom remu Osman umarsheo Abukar umarsheo Ahmad da adda vavai mzele adda jiviloa wote wa shishile Somalia nzimai governatoro waliko waliko kazi mkuru mkuru wa shisho yontu awazima wazere mi chane ina ina waliko wakopi wazere awaje wa zamani Wakopi wazere awaje wa zamani Chiva ambiro wabjana himaskola enrani Ewe wambarawa, ewe wambarawa muiwinu wakani Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ewa barnami jipia, banadir fakta Ewa shikarantana amyawitu, Ghazzal Ghazzal isa, ijil kuchu pasiwene, tariqi yako, mini, mudewa zazila بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بوكير السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نسولك خارم بلا مي إنا ينبلي غزالي فقي أبو عثمان الشيخ تنبلي بلوة Zazila mini marka wa 1950 Zazila karkamui wa mini alhamdulillah nishizemini kurile mini sumile mini Zazila hafa yampai shkursho wa biruni na nchisumachi umbele chanze chivuja Qur'ani mbantu wa mini akthari yao pojisi umbele wana kanzo Qur'ani chivuoni Zio ningi ziwariko za wabli za waki laki mingi Mini ziwa ziwariko za waki Nisumichiza mpahai Chucha waki Chiviloa maalimu Funza hini chiviloa Watu wingi wala zio na chuchuwa icho Kariba kada damasiti Alhamdulillah baada ya apo Nikhtimilo Qur'ani Na miskiti ni chenda vano miskiti miwiti Ntumbarishizo dini miskiti Wabiruni ma Sheikh Nurain Imam Mujitu na mrehemu na mtajanani Apu chitenda chisomo na miskiti vitu wa mpayo Atika Abdurrahmanu Hadua Maana ya chitenda miskiti hawa mbini pitu faida Alhamdulillah apu chisoma dini na Skola na nzizo skola na nzizo skola za Misra Maana ya skola za Misra Apu ni skola za mahadini chadua apu Qasimul Barawi Qasimul Barawi Misra wa chada madrasa tu مدرسة الوطنية النموذجية وشادون في مصر لكن بعد ذلك مدرسة قاسم البراوي سمي الأبو المنتاري نميديا إعدادي ابتدائي وإعدادي سمي الأبو 1969 نزلو نوشيم خديشو الحمد لله كتنا مين يكفي دمو جونايو وانت وابجان وكمبري يتو لين مين يتو خبيرا وانت وتشكمانا mahala moyo wabjana wana sekandari wa chisumu kudisho mukta skola ufunguwa huyamini mezi mitatu ayo skola sunzila chibakuri shipawantu darse mini waliko maanae iwa waliko maana itahadu talaba somalini bibarawa studenti ya mini wa walikote waliko itahadu union chadoba wachishika manena laki wantu ishifanyo presidente hapo wapisiri wantu wengi pisiru hapo iwa waliko wabakari wa madgao abu shakbana Mwenye Sayyidu Umari, Sayyidu Sheikh Siri, Mujiru al-Hemwantu liku abu mimi kule shafara na awuto shikamanewa shafara. Wantu ini madda imamu isa ni daktari. Wala zi wantu mini mana mini sumela wane wantu hitu wa mini wana utari kusura. O sumela mana mujitu na mpa na mrehemu mzee vitu wa madda adana mtaje nani. Wachishikamanisha mana chua vila wana wesumere ni. Wachorekeza ina urufaya haji mujibu na urahemu wachorekeza wantu maana ikenda kiingira maana nusu chomba ingira ni militare nusu enrani maana ingira ni mtahani chwa ku chendro Europe kusomoa chendro Amerika chendro Italia chendro maana tininge chendro tinteta wa Arabu Misra isomele yani wana isomeloa na wana wachisoma kishisoma ka jihadi isomoa waliko wantu wakuhitu so waliko tambie kazi wachifanyo watu wa mimi maana ni yae makazini watu wa mimi kazi waliko maana watu wa mimi muhtarama waliko makazini
tumbewa kazini mathali mithali chukuba mzee Tahir Abubana mathali waliko shifanya shakala wa zarada shakala waliko mdiye mtaku apu kazi zote kenda yawe na kusula apu takumalila waliko mzee waliko Aba Ahmadi uyu mujiju Aba Ahmadi nae na avukato na Aba Ahmadi nae waliko zarada almari ya china jina bakari mali ya militari chano militari kamu chano manae Osman mai waliko Corneli attacco mi mane e se che è solo quel generale ma non so mai quello che era lì a Sharifa Shekuna ni a quello che era lì a mahkamano waliko watu ya no wali contro mille zile somele maalam ku kuwaj badaktar wa mini ditur ya ali ditur khalifa mane awlatta madaktar ni ni ci mar wala zile badi ablani wa madaktar ma ku wal kurusi aw somero na mo italia aw somero ila zila wa mo somela misra tambe china wa jina hasana abdo buri mujitom rahmu wasumere wal ku kar kamisko buri wal ku kar wal ku yo skola za inta za afgoi tambie ma hadi afgoi ji sume shol ku territory apo wa tu sina ya me kwa ya ni kumbukoni vingi tu itwa mina alhamdulillah ma sha Allah shukr sheza na wa tu mini kursheza hayati sura pisila tokwa danyo ayta matajiri sawo shpitu alhamdulillah maskini we shukura mujitu bisila isomela na ko jida dala to la kitena na otte kulli monai chimta menzwe soma na bana chuna mato somele tin ra isomele an wakti wal ku talimu sura illa zila yushri banyani na mingi na amini maskari mada adam mujitu mrem dadare to na amini otte kerte ingirani askari manene kudanga nyo to amini khshika mananowa kubantu kubarata kazi wantu kubarata ije Somalia kaseyo tuamini iku wakti nanko mbele itu zamani maana ya Somalia chirangala mathali ala umarsheo mujito mremu Usman umarsheo Abukar umarsheo Ahmad da Adda vavai mzele Adda jiviloa wote wa shishile Somalia nzimai governatoro waliko waliko kazi kuru mkuru wa shisho ntua wazima wazere mi chane ina ina yu waliko si maana ya mui wa mini wantu maana ya ila zireni Mashaykh au mabini ina yao shinendo Sheikh Hasan Barawi Sheikh Nureni na vingine baadaye maana Malim Nuri Malim Nuri utambie ma ina ayo mashaykh tu shinendo mkodisha ihtiramu Somali hata hadha leo Somali wanatuamini jista na ku ihtiramu tunamtuamini maana mtuamini Sheikh Abu Sharifa takuvilo mara nyingine alhamdulillah yani jilazile muwe mekumuru wa rahma muwe na harisi wote chari kukana wali mwishi kasmanuwa mane wantu wishi kasmanuwa tebali kukabe jara kula almi mbe iyo khabari ya mini yo isi tena sura kupa mi somele binda zi apo muktame razo skula za iyo e si mini raziro badame kulawa ichilawa apo idirishe tushe thora Somalia bada tuka thora iwereni apo wantu mudu chilawa sikandari upe kwa halana viloa ningi halana mezi sita chingire wanamini vingi chimungulote halana mezi sita Shita tawabari militari sumero Chimara bada Shipita ta oktober ndira oktober Apo festani Mbalimo Tambie Ninge kazimane chilewa kahalane jabu mbili Amo takenda jamia Ambo takenda mbele tapekwa Shakala karanka jado Fanya ustadi mufu mbele Ustadi mbele ustadi o mpeshe lapi Khurinyore Mini ko khurinyore mpanyize Ije samu kubadilo amini Peshe la marimbuwae mezi mbili Numake mini chula ustadi wa hesabu School ya Misra ya minra zulo mini Chisula ustadi mani apu ni ije media school mani Suho sikandari mini waliko Nushi apu chisumesha miwana Wata mata mahati uviloa Abo mahadini wata au nasumesheze adimuna Waliko kalasi michi sumesha hesabu apu karasiyo Sumesheze makamuwe mini Tambie sumesheze makamoe, 73 mkwane, 73. Sumesheze makamoe mini hapo, mezi sita waliko basta ya akiri. Chimala ili hata ululaha hapo na wasaidile mini, saidile tarafa ululaha, maana yu jendro madurini wa ana wa mini, ni warashize, nushi Hawaii, Malambi, Marangwai. Chimala, pelishele kazini tena, mipelishele kazini isa tena, lazila mi studente marize, nile marhala ya kazi isa, kazi nushi rebi. Kazi 74, kazi hapo mani 73, 74, maka nzo jisio mani mezi sita kama sita, 74, julai jisio nanze kazi tena mpere shirapi, antidorka vila antidorka good, mana audit, tambe isabu, mana isabu, kazi isabu, ya fanyo kontroli isabu, mawazara, nene mfanyza hapo kazi nosho, hapo nanzo kazi, nanze kazi, hapo jisa sura shonyo kazi,
معنی کازینی الحمدلله رب العالمین خدیل کازیا کی نه دس سورش پندوم بیله کواری کو بانا مدد سیدی اور کو جس سورا کازی سورا پیشل مال امپورٹنٹ سرکار اوچن پیشل محلہ کر کے وزارت ورشدا جسلا مون حساب ایج پیشل ائے میتن ابن دی بنا کو تو یہ چل مون امین میں تاج مجتم رحم فیلے لیکن جس کازی ان رویلو شینتان دی اورگ شین کازی جس سورا چینرا دی معنی سومالی ذمہ نوشے تاکو سومالی گول معنی یوتے چینرا دایورا kan nich von der kontrolle mal dann nicht wenn so kann sie ihr wollte ihr eine race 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 das besser war ich sag besser es ist besser wenn sie quasi so sura mini weil ich mal moyo de gola de sulla danza irgesa buro busaso war ich momina schlasse nimmt dir kille busaso war ich ich werde busaso momina nimmt dir kille no schön hat mir im sie momina ko apo ich mal ja no dir kille und wingi tambien madam skati mujito ibrahim tambien Em dirkilo smairo valiko no shere garbare valiko momin otro tente mi ko bosaso ti de herges otro min dirkilo ateso wakombo ha ha toko teso mane gola da somali valiko apo mi goli kunanane zotte no shere maramoya isaningirene nemake skapilo karka gudu fanyowa spela wal marin pela mi na wabata tutu spela war marin mana spela apalono ni tuni ni spela kera mpuso ibanyani kera mana safara safara kera fanya baritani ma safara ibanyani somalia safara sabba no shiro italia india pakistan imarat qatar misra saudia safara izo sabba pisiro pisi apo no shee izo sura mina bantu wanne chwari ko watatu wanne mane ne ije tu ile maramo yo kelele tu watatu apo shwenze baritani izo sura pela bar mare niyo na apo jisame na fanyu kazi izo sura pela tikiti mina familia kendra heja pela no shee heja kambe soma mtam pela safara sisi ya tikiti za opo chimeru mimi isaba ya mino shuru tikiti za mino kulelo sisi watu tarikh maana ya tambire zamani zwene aizu zamani isu mara lensi waliko ibas mara mape da yure chupadile ta pakistani ya tambire kwa somali zamani somali da yura asura tikiti na kuwa na teri open to kubadila maana ima tayo choshe italia shite da yura mbari chupadile lo open ho fodra fanya open man etambe kurashi zo sisa tisa numa izi chwene ba taziko ba open man etambe yavi to kurashi idi alhasili kazi jisyon valimo nafanya kazi sa sura kalillahi nafanyo chimala mina tasami kendra mina kendra umra na ushire mtu msomali menza wa chino bila amina zo khabare ve nafanya kalillahi kazi This time hari badilishe Somali baada harbi ingila Ethiopia na Somali lan ila iwe ije khabira yosho zaidi. Yuko 78, Ethiopia na Somali chuna. Sipo, harbi yun ya. Chino miyami hai tena ve, langala ruwe se tena, mana langala sawe, kubadila kazi. Where ko? Entadorka? Saudi Arabia, where ko? Hija. Ha? Ya, hija pela tikitia muktamino yosho hija ningile, mana apu mfanyize, nuze mujitu, karka hija katike, nansal istakhara, mujitu kumujia kati na kenda tukuruda Somalia mahala khiria, mahala sura kubadila kazi wa fikira tambie nile apa basu wa lukumio kwa ziru mwuni menzao waliko na Sayyida Abdallah Marina mujitu mrema nukambie jia utuwamini sawa chunu kazi hithi nkabadda zimai watuwamina istimana ipila Sayyid Marina ndiye waliko hithi nkabadda soma tezo Somalia ani watuwamina wali usharafu wanao bas apo ina na opita na mashala ya Amir wa Kuwait zamani rokolini roko do mjumbe wa Amir ya Kuwait hii mina ushuru Kuwait ni apo ni karibu tu ni tutodan tutodan tuto apo ni karibu Somalia bariko Abdul Hasim salat Hasan madhabina bariko kwa Somalia bas mina bilani fainza tikiti na bila rasha Enra kuweti wefdi na sulu wake enra warasha wefdi au. Na ushele kuweti nkalente wiki moji sa sura maana ya tumbe apu. Chimkabilile maana ya apu uyu. Waliku mkule waliku ndiye amiri ya khadiri.
Chimandi hapo socho shida hafla mapi waliko masukuchi kambililo hapo. Tumbile. Isa Abdul Qasim iso kopi ya? Abdul Qasim kukhaira. Kukhaira ko. Kukhaira kanta khaira iso kwa. Kanta ili khaira mtu maana mahtala maana ya tumbile. Ala kula ya amina kambu Wantu Wamini maala ningi yaani wawaliko. Isa mi badami kula waka hapo kazi ya amina kambana kambu antidorka. Mbadila pi kazi numake 85 tumbile. Badilile kazi no shere pi no shere mashrua hor marinta heba ichadu ije mana itambe son fami jada wadi damwadakta mini mini wal ku damwadakta ya tabala mana damwadakta ya tabala sobera mini na adale itambe na kharlo o kumale izo tatu iwal ku mashrua izo apo ati tatu izo wal ku ishtar chom khodisho okay khodisho khodisho hedim khodisho lakin zo zo wal ku apo mi basena apo mfainza apo ningi apo mbele isa e apo laki so aga isabia aga sima vero mamul sai ko jimi na do mane ni direttore direttore account vero tambie mamul ka mane mamul ka na mamul ka mane isa mi apo si atta tesera ya ngala si ini tesera apo mutan bari ko tambie e tesera ya ke I ndio e wa I I na uni anda ti dorka I nda ti dorka mi ber konti dorka Inda ti dorka. Mashallah. Eh, jambie. Inda ti dorka. Muhtamir ko ti dorka yu amina kama kara ni iwa liko neva. Madah tuida apu ichfanyu yu ti dorka iwa liko khebi madah tuida apu kasta apan gala ta apan dika madah tuida anti kwa. Tisar inda madah tuida kona ri asal jumhuriya duka charabu madah tuida. War khadda khunsi ka jambie inda madah tuida iwa liko. Inda ma ishwur marinta yuwa. Na I ni tesara amin zilamini si okunye zilamini kwa amin zilamini. Yoko kama ID. ID ya ito Na I ni ayo izi zilamini. Inshallah. Mutam zilamini. Yoko ije zazilam. Pai, zazilam pai wene. Min pai zazilam. Yeah. Biruni kurele. Kurele. Yeah. Sobrebu ya ayawa liko chukurse yezu shu biruni. Mi ba nam kula mkulu ja du safara wa vitu chukurele. Biruni. Yurun ko numomoy Abdulaziz ko ah si kharba kino porope na Abdulhabi divelo mze dadaitu na Abdulhabi idirani na rafulatene si rafulatene numba yao na yetese iko na rajabdio omo rajabdio na do apo biruni apo chio cha mamado do chio cha mamado chirike zine apo kharibu imane apo zine kharba miskiti wa vilona miskiti wa si dinari si miskiti wa Ajiweru kharibu ye, miskita ajiweru kharibu ye. Ala kulla hal, miye sami khambiyo, alhamdulillah rabbil alameen, fanyizi kazi Somalia sa sura, mashuru hewa I muhtabi na kuwa kucho, asai don't raw mini, matari apuru kufuna, ta telefonu mina ziwari kwa kti obo, wantu jisio ifiyo, maana micho ambe, awaji don't raw mini, shtuka wabili telefonu apu, cheti lo, wantu putoka bari, wantu mape na udibu ichwa iwa, chenra mini, shu asai don't raw mini, Mbaliko serikali chifanya kazi ya tawantu chisafiru Maka, Masharifu, Jirani, chua finza pasaporta, chua saidi ya ni wantu chichiwari kwa wana chichikamanisha. Jisiyo, alhamdulillah, albarami, jisasura, ipisila, Somalia, chichiwana, wantu wamini chifanyo kwa serikali, bingini, wakontu ingi wamini chifanyo kazi, bingini. Yani Somalia, wantu wamini, wano heshma waliko, tambia wantu wamini, wano heshma. Mukhtami fanzo antidorka, chingira dawa mechingiro, paka chikuma mahkamani chperukua. Tabaza jisa sura alhamdulillah rabbil alamin jila vila wana yu sharfa chukuna hata isa kuhai ni ije isa ni deputato tambie yu mkarka pra yu parlamani kudishu uko sharifu ya kuna mayu viloa na iwa mana na iwa mi kazi hami shufanyo mana yu chenda mahkamani na watu mana yu kantilorka mutambu wadu Isa swari mwaz nusu ya mkiwa hae hapo Wantu Wamini nandani ee kuniti hito jisaisi chikameno chikameno ee sae Alhamdulillah rabbil alamin bilen sulakhan bila community bi Wantu Wamini takriban ishika manene jitri blaki isa apa yu landani nini ni kule kule mithari yani matari community ningi ziko chukamba minji ya hafani ni ko tutalham si ishika manene shina wu community apa yuko mana community mwe yuko apa mana yu presente yitu na apu ni Abu Gao vilwa Abu Bakar Muhammad Sheikh Abu Gao yuko community apu Kuli shivayo kushifanya ni kuli wiki arabia mutimoi ichiyo ishfasuro babari matari babari mujitu mpafia maskiye na Sheikh Ma uji Abdul Fatah Muhammad na Abdul Fatah wachashtu mwala darsi ya dini
mane jiso sura shtumuru ichitir kama nowa ishkodo wa haji saide ni shfanye ni chunga nya pesa katika kitu chisaida chifanya ije chisisa sura te cha kujaba mapya maslahi fanyowa jabu zamini cha laki tena muktairu maradhi aba tena ifakatisha nena la before na chima na awaje na iko community ya pili matari ya ukuja Abubakar Muhammad Ali community yao nao tambile nao niache na ilaka sura jisa sura nao na kine ndo wanafanya kazi na cha kujabu na kutir kama no tramini tambile cha kujabu kutir kama no Dadalete laki bas mara iko stakula mape na iko ukita manoa matai laki alhamdulillah hata wazeri vitu inga katikiru kana Mzele Abdul Qadir Mumin atikh tambile avukatu atikh uvilo vina ina ibana Muhammad Asaidi un grupo yuko Muhammad Ibrahim matai Ibrahim uvilo matai Ibrahim u Sheikh Muhammad Ibrahim un rumsura mashallah usaidu kuli chitu na imarengine Hii karka masilaya watu wamini umere shtuka jabu mape farka katikitu inge upatanisha tambie. Watu wamini jabu nini ziku zaache kama na ufanyowa na ziku jabu. Lakini tangu yu maradhi haba sena ito wanena. Fantashiru filardi veru kuli moya te uskola jabu ze sunga neka apu. Kirika umuna kupaka malam pese pingi takuwa. Yo, divato ziveru tambie. Na ya county, na yuko community ya pili nako Saida Ukar na uleto mashallah Saida Ukari. Leto niko komunita untu amini Saida Ukari nae, dadalata nae, mashallah nae. Chino miskita hapa mingine tempo klen, chabe, jilani, chabjilani. Masa nae, mizi komunita miskitina hapa untu amini, ate chano harusi eno kati nafanya isa. Otila adhiri itza, marambita tu ifanya isa harusi hapa, dadalete huko. Mane aliajeli nae mujuta mpafia, alijeli, mane avukato trono iwo ije, tumjumane ufanyo alijeli. Kudadala tanai mashallah maana itambile. Wana ushikamanisha jawabu zontu aminu ufakati janasi. Yani wako wantu halul khairi wako mbila alhamdulillah. Jisa sura chiko maana ya takulimu. Na ushiki wani maslaha. Ha? Hei mii singia sikari kama maslaha jawabu zata dafami. Apa atazala taba dafamili famili watu ahli. Watu amini kamini jawabu mape chutuko uchaki wishu waji na saida. Chako dadala ta ufanya karika mapatanisho utambile. Dadalata alhamdulillah rabbil alamin tambie Manchester wako Wantu Wamini wako Wantu Wamini chinao ilaka nao ivana jawabu mape ivana tujoku jawabu mape ivana tatarafa waluku miskitiju miskitiju jawabu majista saidila wakadula saidua saidila jindu mape mana ilaka na tizingine nao na kama Amerika ivana ije kama ivana wa ichoku jawabu nipu mkuru wena ivana watu Wako wantu halul khiri, yani wantu wata kadiru inawe, laki wako wantu grupi wasi china unawe ilaka, udirika mkoda nawe, yani kuli jabu nini china umala. Tambaka ta Kenya, alhamdulillah, rabbil alamin. Tambie. Inshallah, sallallahu alayhi. Ya ahla banadir, qawm azmi wa amal, yajri damukum fi uruqi, aynama jismir tahal. حبكم في القلب نقش لا من ذكركم يهمل يا بنادر يا ملادي كلما غاب الأمل كلما زاد اشتياقي خاشعا دعوت الجواد يجعل الوصل قريبا روحي أضناها البعاد في بنادر أهل ودي قربهم كل المراد يا إلهي احفظ بنادر ما سرى ليل نهار